Leo tarehe 13 Oktoba, Mama Kanisa anatukumbusha juu ya maisha ya Mtakatifu Edward Mungamadini. Karibu tuweze kusikiliza historia yake. Mtakatifu Edward alizaliwa mwaka 1004 nchini Uingereza. Alikuwa mwana wa Ethelred, mfalme wa Uingereza, na Emma Malkia. Edward alikuwa mwema tangu utoto wake, akisifiwa sana na watu hata walimuita malaika wa ikulu. Zamani hizo, watu wa Denmark walishambulia Uingereza, na Edward ilimpasa kukimbilia kwa mjomba wake aliyekuwa akikaa Normandia, Ufaransa. Maadui wa Denmark waliiteka nchi. Baadaye Edward alirudi Uingereza, na baada ya mfalme Hadkanuti kufariki dunia, akatawazwa kuwa mfalme akishangiliwa na watu kwa furaha kuu. Wakati huo alikuwa na miaka 40. Edward alikuwa mtu wa sala na matendo ya huruma. Changamoto alizokumbana nazo katika miaka ya nyuma zilimuimarisha hata akaweza kubeza mambo ya ulimwengu, na akazama katika kuwaongoza watu wake kwa upole, haki na busara. Alifungua tena zile monasteri ambazo hapo awali zilikuwa zimefungwa, na aliweka sheria kuwa shule za kanisa ziongozwe na makleri. Aliongoza kwa miaka 23 kwa amani, na akaleta ustawi mkubwa katika nchi yake. Alizijenga upya kanisa zilizobomoka. Alifuta kodi zilizokuwa zinaumiza wananchi wanyonge kwa miaka 38. Alitunga sheria nzuri za kuongoza nchi, na muda kidogo mambo yote yalitengamaa, na nchi ikarudia amani kama zamani. Kwa kushauriwa na wazee wa nchi, alioa kijana mwanamke mzuri, jina lake Edita. Hawakudiriki kupata watoto. Mtakatifu Edward alikuwa mkarimu sana kwa wagonjwa na maskini, na aliwasaidia wote kwa furaha. Alijenga monasteri kubwa kule Westminster. Akiwa kitandani kabla ya kifo chake, Edward alipata maono kuhusu utawala wa Uingereza siku za usoni. Anasema, maadui wa Uingereza watakapozidi, Mungu katika hasira yake atatuma malaika wabaya ambao watawaadhibu kwa mateso mengi ya njaa, vita na maradhi, na kutenganisha tawi na shina lake. Lakini mwishowe Mungu kwa huruma yake, bila msaada wa binadamu, atawarudisha mahali pake, na tawi hilo litachipua na kuzaa tena matunda mengi. Jambo hili lilitokea wakati wa utawala wa Mfalme Henry wa 8 alipojitenga na kanisa Katoliki mwaka 1534, na Uingereza ikatawaliwa na Waprotestanti mpaka mwaka 1850, wakati Papa Pio wa 11 alipoanzisha tena kanisa Katoliki nchini Uingereza. Edward alifariki dunia tarehe 5 mwezi Januari mwaka 1066, juma moja tu baada ya monasteri ya Westminster aliyoijenga kuzinduliwa. Akazikwa katika kanisa la Mtakatifu Petro la monasteri ya Westminster nyuma ya altare. Yeye huitwa Mtakatifu Edward Mungamadini kwa sababu maisha yake yote yalikuwa mfululizo wa matendo ya kushuhudia imani yake kwa Kristo. Tuungane na mwenye heri Yakobo Alberione katika tafakari yake inayosema, wema huzaa wema. Ukizoea kutenda mema,
inakuwa sehemu ya maisha yako na utafurahia kutenda mema. Wema husamehe, huona huruma, husaidia na hupenda. Wema haumhisi mtu vibaya, kumshtaki, kumwaibisha au kumchukia. Wema ni kama mafuta mazuri yanayofanya gari la kukokota kwa ng'ombe liende kwa urahisi bila kukwama. Ni mti wa kiroho ambao mizizi yake ni kujikatalia, maua yake ni upendo, harufu yake ni utulivu, na matunda yake ni fadhila. Ndugu zangu, Mama Kanisa kwa siku ya leo pia anaadhimisha watakatifu wengine ambao ni Mtakatifu Aurelia, watakatifu Daniel, Samueli, Angelo, Dominus, Leo, Nicola na Hugonas, wa Francisco wafiadini wa Moroko. Hao ndio watakatifu wetu wa leo. Tumsifu Yesu Kristo.